Yaani saa kumi nakosa usingizi. Acha nikaamsha hawa vijana wangu. Yaani hata hanisikii. Hizi blanketi zote. Well, blanketi, duvet. Mom. Unafanya nini kwangu sasa? Si nyumbani yangu. Mbona umelala hadi saa hii? Mom, ai? Naamka, hakuna mtu wako usingizi saa hii. Saa kumi usiku. Kwani si ni asubuhi? Na ni Saturday, naamka naenda wapi? Naamka, aende ukatafute kazi ya kufanya hata kitanda imechoka. Ai, kitanda inachoka tena. Brother kwa hata nasikia kiko wako. Amka waende ukamwangalie. Na mom, hiyo si ni kitu ungefanya. Sasa lazima unataka. Unataka kunichapa? Hey, ukai muone. Ah, si hivyo mam. Ni kitu ungefanya, sasa unaniamsha nikafanye. Enda, enda, enda ukamwamshe. Ah, acha niende basi. Na kuja unioshie hii TV. TV saa kumi mam. Nimechoka kulala. Sawa.